Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Mei 10 ya mwaka wa 2026. Katika siku hii ya leo tunaenda kuliangazia somo linalosema watoto wala si watumwa. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ile ya 12 aya ya 28, ambapo neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Tuombe. Baba mwema, watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tumekutenda dhambi wewe peke yako. Tumefanya uovu. Tumelichukiza jina lako. Lakini kwa furaha na unyenyekevu tunakuja kwako kwa sababu umesema tuje miguuni pako. Nasi tunatubu dhambi zetu. Tunaomba utusamehe, ukafute uovu wetu, ukaondoe makosa yetu, ukatutakase na kutusafisha. Tufanye kuwa wapya tena, tufanye kuwa weupe kama theluji. Tumekuja kwako kuwa kama watoto na wala si watumwa. Tutakase Baba yetu, nasi kwa unyenyekevu tunakushukuru kwa ajili ya ombi hilo. Wako wagonjwa katikati yetu, kwa neema yako uwaponye, ukatuhuishe, ukatufanye upya tena, tukapate nguvu ya kimwili na kiroho. Asubuhi ya leo tunapoifunza mada hii, enda nasi Baba yetu, katika jina lake Yesu Kristo, amina. Watoto wala si watumwa. Kuna wengi ambao wanakiri kuwa wafuasi wa Kristo na bado si watendaji wa neno lake. Hawalifurahii neno hili kwa sababu linawasilisha mahitaji ambayo hawakubaliani nayo. Hawafurahii makaripio yafaayo na maombi ya karibu na ya dhati. Hawapendi uadilifu, bali wanatawaliwa na kudhulumiwa na misukumo yao wenyewe isiyo ya kawaida ya kibinadamu. Inaleta tofauti vile tunavyohudumu kwa Bwana. Mvulana anayejisulubisha katika masomo yake kwa sababu lazima ajifunze, hataweza kuwa mwanafunzi wa kweli kamwe. Mtu anayedai kuzishika amri za Mungu kwa sababu anafikiri ni lazima azitunze, hataingia katika furaha ya utii. Kiini na uzuri wa utiifu wote ni utendaji kazi wa ndani wa kanuni, kupenda haki, kuipenda sheria ya Mungu. Kiini cha uadilifu wote ni uaminifu kwa mkombozi wetu, kufanya iliyo haki kwa sababu ni haki kufanya hivyo. Pale neno la Mungu linapokuwa mzigo kwa sababu linakata moja kwa moja mielekeo ya mwanadamu, basi maisha ya dini yanakuwa si maisha ya Kikristo, bali ni mzigo na tanzi, utii unaolazimishwa. Usafi na uchamungu wote wa dini umewekwa kando. Lakini kuasiliwa katika familia ya Mungu kunawafanya kuwa watoto, si watumwa. Wakati ambapo upendo wa Kristo unapoingia moyoni, tunajitahidi kufuatisha tabia ya Kristo. Kadiri tunavyojifunza tabia ya Kristo kwa moyo ya kujifunza, ndivyo tunavyozidi kufanana na Kristo. Katika moyo wa kila mtendaji wa kweli wa neno, Roho Mtakatifu anajaza uelewa kamili. Kadiri tunavyosulubisha mazoea ya ubinafsi kwa kuwapatia wengine baraka zetu na kwa kutumia uwezo wetu tuliopewa na Mungu, ndivyo neema za mbinguni zinavyoimarishwa
na kuongezeka ndani yetu. Tutakuwa kiroho katika saburi, katika ujasiri, katika upole na katika upole. Msafara wa magari haujaunganishwa tu kwenye injini, bali hufuatisha uongozi wa injini. Je, tunamfuata nani? Leo ni Mei 10 mwaka ule wa 2026, tukiangazia mada nzuri inayosema watoto wala si watumwa. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Waogopa kifo, wadhani kwamba mwisho kuishi. Umetekwa na fikira mbaya, ondoa hofu moyoni. Umepewa uzima Bwana aliyokuahidi, utakula matunda mema. Jikabidhi kwa Bwana. Ni neema tu, ni neema tu, ndiyo tuliopewa tuishi. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliopewa kuishi. Kuna nyakati tumepita, muda mgumu usioelezeka, lakini tunalo tumaini, yote ni ya kitambo. Tumetanga pasipo dira, hatufahamu tunakoenda, lakini tunayo faraja kuu, Bwana ni mkombozi. Ni neema tu, ni neema tu, ndiyo tuliopewa tuishi. Neema tu, ni neema tu, ndiyo tuliopewa kuishi. Mpango wa Mungu wa ukombozi ulikuwa mwema, akashuka duniani kumtafuta wanadamu. Aliacha vyote, enzi na utukufu, aliacha vyote, enzi na utukufu. Ni neema tu, ni neema tu, ndiyo tuliopewa tuishi. Neema tu, ni neema tu, ndiyo tuliopewa kuishi.